Tena kazi zako, kuna jambo nataka kufanya sasa hivi. Sasa, Nambos. Safari ndio imeiva. Nataka ufikishe mzigo wangu salama, salimini. Sawa? Ndio, ndio. Kama unavyojua, mimi ni mtu wa heshima sana katika nchi. Mimi ni mtu mkubwa. Sio mtu mdogo kama unavyoweza kunifikiria. Na heshima yangu katika nchi hii ni mfanya biashara mkubwa, lakini na cheo changu serikalini. So, sitaki siri hii igundulike. Kuwa makini. Kwa sababu ni mara yako ya kwanza kufanya kazi hii, nataka uwe makini sana. Sawa. Nimekuchukua wewe kwa sababu hakuna anayekujua. Hakuna aliyekuzoea. Wewe ni mgeni kabisa maeneo haya. Sawa? Sasa kama nilivyokuelekeza, fanya kazi kwa makini kabisa. Usijali boss. Peleka mzigo, fikisha salama salimini. Ikiwa hivyo wewe mwenyewe utafly. Lakini ukifanya kinyume tu na maelekezo yangu, sasa nitakupoteza. Au nye ndo wajionyewe ni? Afu watakuwa ndo wawa wanabiba mbadaa kuleve ni? Sikia, kambuzo fiche hapa. Kwenye beki mbibeba niyo? Matakasari. Kibia! Haa, we kambulisho kwa? Nimekisao nyumbani ya fani. Umekisao nyumbani? Nimekisao kitambulisho usiku. Kachini. Sasikia wewe. Unakaa wapi kwanza? Nakaa kule kule kwenye mtaa wetu kule. Tunakutana aje. Mtagani wewe kakimia. Na niliu majengo yao ikule, majengo yao. Bibi, unapiga nini? Sijapiga baby. Kwa hiyo sasa wewe ni kusoma umeona ni bora kuliko kunipikia mimi, si ndio? Sasa kama bibi singekaa hosteli tu. Jamani nilikuwa nampenda huyu mpangaji, unajua alikuwa hanisumbui mimi jamani. Kafariki. Demsi wangu. Ani,